kuna mtu ambao unaona kama haitumii nafasi vizuri yani hiyo ya huo muziki ambao mnakuja kuintroduce kwa muziki wa bongo. Wengi kama mo ni Central Zone, Chin Bizi, yani wanafanya lakini hawafanyi ile in international way level. Kwa sababu mimi nakuja nikalisha yani in terms of videos. Unajua video nyingi za watu wa trap wanafanya ile low budget. Unataka video ya trap ukiangalia hata video za kina Migos, za kina 6ix9ine, watu wote wanaofanya trap worldwide, yani wanafanya vitu ambavyo unakuta yani budget kubwa, yani kitu kiwe big. Yani wanafanya lakini wanafanya. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwakalisha. Yani kwanza kwenye hiyo ngoma na country, yani ukiona nimevunja verse moja yani kinyamwezi sana yani. Hata machizi wote akisikia mwanangu umekalisha kabisa yani sijuda. Mshikaji tutamuona wapi kwenye track? Akasema yeye mwenyewe ndio nimetaka nifanye naye. Na ringa kushoto na ringa kulia.